Wazatukufu wahe Facebook FM, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Riwasuli harma ula wakati kawaida wa hatu ikao riha ni mazoea ya unikana ya mipango ya hatu ye makati inu hamade namna ikaonga mjuwao ya procedure ya mpango wa hatu na ritambaze mipango ya hatu inu ilirishinde rinjie haku Juma ezijirio harma yensi ya hatu ye makatianu riunishiane harma ye ezijirio harma yensi ya hatu daka 45 ndezati ya harma ye sane gamjori samhiri rifungue mbavi sheitanzi ilijo shindarambe ezijirio hauka sheitanzi shibaya mbavi haku na bongo joka nanga nzoro wake sauti nam namjori samihi banga mjuao ikaulazimu ike lekeza zenongo kirasmi ya mjuo mdra ni kwa dhoma za nyimeni kaba zenongozo kazi ka nyango haku ndizo yensi ya hatu iremwa mdai wa dhahabu harma daraja ya wizi na unyanganyaze mali za heyonsi neze societe general societe d'etat nano monde sonai ye daula dainu ambao de gestion d'etat ye Bank Mondial waireme mdai wa dhahabu harmawizi yensi hatu renikiwa wa mdai huo daraja ya uungufu na ndongo ikao ngazendaonai inde mana ikao rumambia inokana emakatianu risa rita zenkabambonzi ngariti yao ngarjodo dhukuru eze diplom ikao ndoza waswili harma yensi hatu ye makatianu kabli ya rejanji harmale suala lahe ye Comor Telecom Comor Telecom ikao ngilo na nrada wakati unu irende ha mbe ya imaya irende ha mbe ya imaya shakablia ngarjo soma ye list ya hezemali za daula ikao do zaranganyiwa nema dhamana wa daula ye makatian ngarjo handisa ili wa Komori washinde rike mahadhir ngarandisao ranzo wa mwando hata waswili wa ikao doroa siteleo nana wajao Remambia nokana zaidi ya milioni 2 mapesa ya Shikomori ya zilo harma banki hunulaya Faransani. Haukana un simple agent comptable wahe leda hola Comor Telecom hawabeha 2 millions mapesa ya euro iliaje ya huliwa nyumba nraru hunulaya Faransani. Ezemalizinu ye Banque de France wasone sonnette d'alarme ranzida iho maswani zemalizinu zizilo ane agent comptable ikaulazimu ike serikali wa bloke zemalizahe ranzida iho Exim Bank haukana haina usiku hakahujua hende harengerali zuhijana mapesa ya Shikomor usiku halawende harenge 250,000 euro lakini yema katerezamba yanu ye bank ye konti ya hiyo Exim Bank irema konro hamuda yema katianu kabli ya reja dhukuru wanru nana emrika ondu ya baliliwa ye konti yahe ngarsomao ye onrodwa wahe zemali wakana mwambia na wakana kul aundu birabil falaki renikiwa mdai wa dhahabu ne Bank Mondial ye Bank Mondial mdai wa dhahabu harma daraja ya wizi na mauvaise gestion na détournement des fonds publics ikao wakati unu ye Bank Mondial wa exige ye dola ya Komori wa fanye transparence harma ye gestion za hezemali za daula ngarinjao harma onrodwa Humedi msaidie ikaondo ya la wamando harmaze onrola ya hawandu ikaondo ya nyanganya ele toifa ngarandisao. Humedi msaidie harmale suala la citoyenneté économique avec complicité d'ena Siti Kasim ha detourne zaidi ya milioni majana matsanu na mingomirandaru mapesa ya Shikomor. Humedi msaidie harmale suala la homhuzo ezisiwa za mwali ha detourne zaidi ya milioni majana mane na mingomfukare na nane dembahindu ikao hanikiwa hatoposhoni. Jaboko Humedi msaidie wae harmale suala lahe keneti milioni nraru na 3,789,875,000 dollars yonde mbahindu ikao do yarenga yati aposhoni wajau Humedi msaidie hadungu nguendeleyo harma onrodwa ane parkuru yahe performance ikao ikantinro ngiombenufu harmale suala lahum huzoze pavillon za Komori Humedi msaidie zaidi ya milioni majana maili na mgoshenda na mfukare na 769,880 francs comoriens yonde mbahindu yarenga yatu ya oposhoni
jaboko wazir Kamali Soefu wakati kao hakamudiru harmaile daho lahe la douane ya Moroni 1 milliard 678 francs comoriens yonde mbaviarenga yatia hoposhoni. Jaboko wae Kamali Soefu wakati kao hakawaziri wa hemali miliari mbili yani 2 milliards 600 millions de francs comoriens zihibu kama habda shaitan kazi tsone yonde mbavi kao harenge hata hoposhoni. Mlajao wakati kao hakaiho Comor Telecom haurame de namna hiyo facture fausse facture za hiyo Comor Telecom mlajao hawarenge miliari nzima na milioni majana mane na mfukare na 987 francs comoriens. Et détournement de fonds publics ilungu ngendele yao alikarani homjini mbe ningoma hazambandro wakati kaondo ya huzaya ya ka directeur yo Comor Cable hawarenge zaidi ya milioni mfukare na 8 mapesa ya shikomor. Jaboko ridungu ngarendele yao harma eonrola yaho andrika o do nyanganyale toifa yakaukasibabu yensi hatu rema mdai wa dhahabu harmawizi na udhulumifu na détournement des fonds publics ne Banque Mondiale. Yusufa Muhammadi yajikubalia parwa Belu harma unyanganyifu wa mali harma mali ikao lazimiki hazurumili ya aende zaidi ya milioni miongo mirandaru nomweja dembavi ya renga ya tahoposhoni. Jaboko harmale suala lahe keneti Yusufa Muhammadi yajikubalia parwa Belu ikaonde délégué de la défense ye makatianu zaidi ya milioni 10 na mfukare dembavi ya renga harmale suala lahe keneti ikao lazimike harengeza eze nyumba zahe e gendarmerie zahe ele jeishi. Jaboko harma onrodwa wahe e citoyenneté économique kajeva wajau hadungu ye parcours idungu ngendele yao. Yusufa Muhammadi yajikubalia parwa Belu mwanzishi jimla wahe parti CRC Jaboko délégué de la défense wakati unu hala waho mjini fumbuni ngome kula ondo birabil falak harmali suala la citoyenneté économique hawarenge zaidi ya milioni mengo 8 na sheda mapesa ya shikomor. Jaboko wajau Dr. Dhulkamal waziri wa zabar zabonze no msharkian harmali suala lahe edon ya Japon yakaulazimiki harengeza ele jumba lahe wizara ya habari za bonze no msharikiano zaidi ya 789,000 dollars 789,000 dollars yone mbabi yarenga. Jaboko wae Dr. Dhulkamal harima edon ya Arabie Saoudite ya Garab iko lazimiki afanye harima projet Habitat habarenge zaidi ya 400,000 dollars Daewae Dr. Dhulkamal. Jaboko député Abu Ashrafi yaka mhu wahe e polisi national wakati wa Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi harmali suala la citoyenneté économique habarenge zaidi ya 2 milliards 679 millions de francs comoriens 709 francs comoriens. Jaboko wajau Zubair yaka balozi wahe nsi ya hatu harmaze nsi za Imarati za mtsanganyo za Kiarabu habarenge zaidi ya milioni majana matsano mapesa ya shikomor. Yeonrola yahe ewanru ikaondu anyanganyao le taifa ilungu ngaendele yao kabli ya rejareje yezajir. Swalihi Muhammad Swalihi Junaidi ulio directeur wahe esonelek leo haruma meterinraru yakaulazimike miliari 2 mapesa ya shikomori kezende za hule eze motorizo hende haulu motori nraru za mabombo ikao ziwaswili wansi juu hatu ha 200 millions de francs comoriens yabu harma 2 milliards de francs comoriens. Mohamed Junaid directeur wa Hesonelek habarenge miliari nzima na milioni majana manane yani 1 milliard 800 millions de francs comoriens. Yonrola yaho anrika ondwa nyanganya le taifa idungu ngaendele yao. Jaboko BBC Kasimu hawahuzu zaidi ya pasporu 48 harma citoyenneté économique ikao haina pasporo nzimabo ikaufa 20,000 dollars yabo harma 20,000 dollars fois 48 gamjoshi dam parise embabika ondo yarenga yati ya hoposhon kajeba harma le suala la détournement de fonds publics o wanroza deba ngwa hotengweni haukana kwa jalawa majamaani wae Siti Kasim wakati kao haka waziri wahe ensi ya hatu
habarenge zaidi ya milioni nraru mapesa ya shidolar ikao unumsaanda rakaranikiwa ne Bank Africain de Development de Ndrambao de Bad Siti Kasim harenge mbabi hiyo haukana hambwa mdurumza debahe ekana shonga zaidi ya milioni nraru mapesa ya shidolar habarenge hahanenraya jabo koye procureur mzamani wa hensi hatu bwana Muhammad Abudu hamba ukana ahensi wa abuya birliye ya hukumu wa hibao shabahe kejatongeza ikebahe kana ulamba hindu harima $250,000 ya kaulazimike yironove wafanyi la renovation ele daho lahe e park ya Moroni lirengeziwa Muhammad Abudu procureur mzamani hawarenge $250,000 hahanenraya komjini uzio ya mitsamihuli jabo konda ewa procureur mzamani Muhammad Abudu hafanyilwa virma harmali suala la situation économique ni usufu Muhammad ajikubalia parwa belu virma harma emapesa ya situation économique ikaole ondu wafunga sambi yaliyo yabo zaidi ya $689,798 yonde virma ikao belu haifanyilia Muhammad Abudu iho Dar es Salaam nana e numero de compte ne banki no siku ne dati ngarzi juao ngarjouja emakati ya jao jaboko hakazale gandra yemakatian shamu ancien agent comptable wahe Ecomor Telecom yemakatiayo habarenge zaidi ya milioni majana shenda na mongo minane na mfukare mapesa ya shikomor da indamba ukana 987 millions de francs comoriens jaboko shamu weiwae weinde agent comptable ikao hafanya virma ya zaidi ya 2 millions d'euros mapesa ya Faransa ya yabe hawanti juu ya Faransa banu ya kahanzabe she mrudae iliaje ya mhuli ya nyumbanraru hunula ya Faransa hakahanzavu kishe jabo belu ya vukisha jabo Kamal Swefu ya vukisha jabo Shatur Muhammad al-Badawi ya vukisha jabo Kamal Swefu na Aminu Swefu na Kiki wavukisha jabo Anzali ya vukisha raere fami shamu harma omji wa mitsamihuli un simple agent comptable wahe Ecomor Telecom emakatiayo habarenge hababe zaidi ya milioni 2 mapesa ya euro hunulaya iliaje ya hule nyumba nraru hunulaya Faransa yavukishi eze malizinu ye daula ya Faransa wazibloke harima eze kontiza hao hokana ngelazimu wajue ewe mruhindini yemrika ondo ya beha ze malizinu ya wemba biyo ye daula ya Faransa hisa isezise jabo kuwa jau Mirwad mudiru jimla waheye Onicor hawarenge zaidi ya 1,500,000 de francs d'euros harma doikao habeha markabu ya nsohole harma yensi ya bushi ni markabu nsohole ikao rikari saidiwa Mirwadi ha detourne nsohole inu hende haka yuhuza bushini ne thamani ya nsohole inu milioni nzima na milioni na 1,500,000 euros yaonde mapesa ikao do Mirwadi yarenga ya toposhoni jabo ko ye détournement de fonds publics zidungu ngazendele yao ekareje harmale suala lahe ele shirka la Comor Telecom iho hydrocarbure umaramgomri wakati kaondo ya kamudiru wa hele shirka linu ikaoleo duanzui kengwa toao wanrohazi hazini umaramgomri hawarenge zaidi ya miliari 8 na milioni majana mfukare na mengo 8 na shenda na ziuhi zira mengo mirandaru na 778,976 francs comoriens yonde mbabi umaramgomri yarenga wakati kao haka directeur ho Comor Telecom jabo kwa jau kajaroha ho majamani bahe mze mlajao ikao wakati ikaondo ya ka directeur wajau iho Comor Telecom habarenge miliari sita na milioni majana 8 na mengo 5 na shenda nana wajau 416 francs comoriens mlajao wai wakati kaondo ya ka directeur ho Comor Telecom haka uwarenga owanrohazi wa Comor Telecom haina mzima haka urengo wa ralizi wizili na majana maili na mengo 4 na 5 ekalebe shilangilo jema jabo kotena harma RAU ya he Comor Telecom ya kaulazimike ya reverse ho Bank Central mlajao kaja reverse ezemalizaho wanrohazi wa Comor Telecom haka uzirenga muda wa mezi 14 haukaka uambia ukana zinu
ngazirengwao zende za amorse zivo bank central zende za amorse yeze ku zahe Ecomor Telecom mlajao zemali hizo tsinde RAU tsinde zemali zaho wanro hazi harenge hahanen raya jabo kwa jao banda mlajao ya hibu kama habe shetani makatiano ya baba sainu harma eze dossier ikao ngasinizo zidungu ngazendeleao ye makatiano remwambia ni okana osikuwa leo hotangani hurudi hufu mrubu wa Komoro hotangani hurudi hufu mrubu hokana zila lengo ikaodo zagamatilwa ne mahakama ya Moroni eze lengo hizo ikaodo zaka na mahakama ho parke zihibu kama haba shaitan kabati hata lengo nzima ijihunrao humasi omihononi mwandu ikaondo akanizo ya makatiano na haina lengo nzima ikahufa 23,000 ikana valeur ya 23,450 euros 23,450 euros harma zelengo ikaondo zakazagamatilo ne mahakama procureur général na procureur de la république nane ma président wahe e tribunal nyowaili e président tribunal de grande instance nane président wahe cour d'appel nganyinya dzito harmale swala lino ye mahakama ngajo mwishiliana remwambia ne okana ridungu ngarendeleao harmwandu ikaondo wa dhulumu le taifa oandu ikaondo wa dhulumu ele taifa ye makatiano harmaze société mbili ikao do zanzo zirenge Ecomor Telecom zanzo zitoema agent wa Ecomor Telecom ikaondo wa tiwa za yaho matsoni osikuwa juzi ye société nzima zini société mbili zanzo zifanye blanchissement d'argent ikao yenzima inu ya hema na mfaume jabo kwenzima inu ya hema na mwana mfaume idarusi hamadi ndio arenga yenu tayaji yanzo ikehari yende ya joka oliva oanruan na hunu wae yende ya ngamiza ye mashirika jabo kwa société nzima ya hema na wamfaume harmale shirika la Ecomor Telecom lidungu ngalendele yao oandu ikaondo wa nyanganya yezemali jabo kwa abiyamri hadetourne zaidi ya miliari mfukare na milioni 7 milliards 678,900 francs comoriens ikao abiyamri hakazaganda haukana ge actionnaire iho Afrique du Sud e makatian yabo wangaza tukufu wa Facebook FM nomero kana ripi hangariba huwao haukana hotangani urudi hufundu yensi hatu bandari sezisewa hunu rais Colonel Azal harma izo ikaondo zijirio harma ensi hatu henamna sedalo asachaihan yamba ukana ngwanzu ya redresse elidaho la Ecomor Telecom baeze societe d'etat zirende hambe ya imaya yensi hatu rinikuwa mdai wa dhahabu hadaraja ya wizi riniki wa mdai wa dhahabu ni Bank Mondiali hadaraja ya wizi yensi hatu za societe d'etat eze détournement de fonds publics ngizo hawinji ele ohorenga wedi wakomor garjuka helewaji wakana azali habe hakamali soefu la douane kamali soefu haranganya plus ya 1 milliard 600 millions sedela sa cheihan haka ministre de finance hanyanganya winji wa miliard hatua kamali soefu la douane hambeha ministre de finance hatua shaihani ho finance hambeha Ecomor Telecom ebalewo kamali soefu ordisena hando finance hende haibi milioni na miliari za mapesa harengwa nruano waidi hawabe Ecomor Telecom eba ndo joko redressele da hoilo eba leongu jo uto wanrua ema agent simple embabuza homihosa matashifo embabuza garie bale shirikanga ngalilo hasara badala ya hangalia badala ya usezi seze kontizaho wanruao badala ya usezi so wanruao ama pesa wahiba ikaro mabia na kono wanruao pia waishili wane kurde konti
mlajao haishiliwane Cour des comptes ye agent comptable ulio actuellement Comores Telecom ngena nkade nraru za détournement de fonds publics ye directeur ulo yabo owakayabo badala ya usazise wandu wao watweze mali badala ya ubaze konti zao wandu wao ngamjumrambie ukana ngamtoa wandu hazi bale shirika ngalo hasara walisao le shirika hasara do wandu hazi walio zaidi ya mahana maha aunda nyima directori ne agent comptable msongo jabu moromo morenga ele unga mrenga wandu wao nde waru mani darusi amadi muato harmaza haziza hao mwende mwafanye blanchissement d'argent na abo nyinyi ndio wezi mlo yabo wakomori ngamjuko hele waji harma suala mandeli kamali soefu na shaihani wezi wa kantinro zanunguza kantinro ikawa wavalidi wa ne Cour des comptes wandu wando juko ujajusele shirika hilo lewaida rusize maluazihiba ranzoko toka secrétaire général wa gouvernement ezimaluziba o hydrocarbure kazi tu tosha shangonzo jiwangarie sedari shayhan wangarie kama liswefu mtimizita na le shirika ebanu omfungo wa sambi mamfunga hada turma de fonds publics baina hanyuna sambi amkera dhibara isamba ukana haina mru na toparwa nelezi na ikaondo ya nzao ya parwa nilo ye Komori rema mdai wa dhahabu ngamona wandu opia banu wangu zikorlisa hasara haukawa kwa na uhundra zemali karna uhundra haukawa wandu investise hunu banu wa hauze nyumba yeshato ya belulo serehini na idarusi kama liswe wandu wa haiho wao sava kasi problem shabanu wa dhulumu wale taifa da wanu wahulaze nyumba bonze mmono shamu zemali zazi zilwa kunulaya 2 millions d'euros 2 millions d'euros izonyi serikali kama nojo zirenga emwenyika nojo zirenga si taifa kana nojo zirenga yawe Faransa do ahunda inde manaikao angalia tukufu Facebook FM osikwale wein omrongowo ntuni kambaba chenko hamara ya mwando omrongo wa leo ntuni kambaba chenko hamara ya mwando ngamvunzo ye miko neanda ya mpango hatu ngamparo mzima miongoni mwa karibu wa hezi mzima miongoni mwa defenseur wa hezi mzima miongoni mwa kalimani wahe waokuwa ni hezi baishera isi kutumjua shayo wa ni hezi yena gozibi hauka haina zambishiha yetu mbandae na yabunge na mahamira ya wanambwana hata na leo kajaparone mri kaundo wa mwani yao ngamjupara fakihi mradabi leadership wahezi ya jamu har masuala mandalinu ikanga bo namna za ushinda ya jamu har masuala linu ngamjoni kafaki mradabi ya jitamkarma ompango hatu Manyasi Fakim Radabi, assalamu alaikum. Alaikum salam. Barzamasi Manyasi Fakim Radabi. Salam. Ya munga gawi. Salama. Manyasi Fakim Radabi harma mpango hatu wale weinu wa Facebook FM. Si utamani wandu hamanda anyi muaidio siasa jimla ya hezi ya makati yanu. Si umtamani ni haku ilimdore ngafuvu harma mipango ya hatu inu. Chitamani leo ni ungue anda yaho mpango hatunu nike mzima miongoni mwa nduika ndo ideo ya fikra
yahe siasa mshinzi yahe mhu wahe daula no andrikao do ya wazingiza mwanyasi fakimda dab yensi hatu remo mdai wa dhahabu ne banque mondiale harma swala la détournement des fonds publics na mauvaise gestion zahe ye daula ya hatu yensi hatu harmaze nsikao eze détournement zahe fonds publics harmaze société d'état ngasi number wahanda ikaridu anzaru waze ze miliari na miliari ikaondo za hibwa ni madhamana wa daula ranzi 2003 hata uhunda leo rakaujari kaze gandra ranzi 2016 hata wasuli banu ikao oandrika ongo ondo wananzali o winjini hao wanti pia ye cour de compte wa wasite harma détournement des fonds publics ye makatiano fakimredad ye emergency ikao ihabiliwa ne muwa daula rulona zaidi ya mahasita hata mpaka na basainu ritongo na itupa sha ufusanzi shando kinyume ritongo wanazemaliza daula zitongo urengwa no wazingiza muwa daula zaidi ya milioni 2 mapesa ya euro ya gama tulabo ntijubanu ni mzima miongoni mama simple agent comptable ya zibeha ya jahule nyumbabo ntijubanu mwanyasi fakimda dab Rais Ahmed Abdalla Mohamed Sambi hatwapirizo nezi we aidio imakatiano hasuala la détournement des fonds publics harmai citoyenneté économique na hunu harmai suala ilo wilo mwanyasi fakimda dab humedi msaidie hasiteo harmai suala ilo Usufa Muhammadi ya jikubalia parabelu hasiteo harmali swala hilo Siti Kasimu hasiteo harmali swala hilo Abu Ashrafi depute wa Hezi hasiteo harmali swala hilo Muhammad Abudu procureur mzamani hasiteo harmali swala hilo na hunu Rais Ahmed Abdalla Mohamed Sambi ngepirizo hele suala la citoyenneté économique mwanasfa kimda dabinga na omrongo efaliki no one ni emergence ya habilwa 2030 do utodoro mhono harmaza kesi za daula wandu renga zemalo enda zao o wandu zaidi wandu majana manena mungu mfukare na shenda na mungu minena shenda wanzo tolo hazini Comor Telecom bahar le shirika ngilo na deficit le shirika ngalo hasara na hune madirekter wabirabu harmwezi yanzali haina mndo harumu hono harenge miliari tsonchashi hasara lo harmale shirika do wandu hazo lo abu mahana maha aunde madirektor ine ma agent comptable watongoro mhono harmaze kesi za ile shirika wajiserve manyasi fakimda dabi ngana mrongo mwanama journaliste kao sina boka ya weti journaliste endelea parce que izoko onesa ndongo zinji shani gamamboka ya gamfikirini wambwe ekinyume endelea ya zekweli endelea wakati kao amsohambia leo vanu impunisha imamwazali leo baja delegation ikao wakamika ila mdai wahusu kofe africanité wono ya deja abo waosi wajinga waosi wa Komoro sha wawandu wa dunia ikao omdai unu kwa takamni kabure kwa takamni kokaimbu ya lawa 47 fulani au yemru fulani sha wakahumnika hazina hazi ikaunga zifanishi hao harumaye hazindazi manyasi fakimda dadi nam le président ngamuhambio haina mna zaunesiwa le président naswa mahani bamjoka zone saha endelea ya kindini le président Azali Assoumani a été choisi à l'unanimité en hommage aux réformes entamées depuis son accession à la présidence de la République bon aux investissements réalisés dans les infrastructures routières, électricité et notamment l'engagement de faire face aux défis et aux enjeux internationaux à travers une vision claire et ambitieuse du plan commun émergent 2030. Yabo wakahonesa hizo waoti mfumo wao se desespere kao wa Komoro donc mazo nambia ukapande huo abole jawabu lijija ya ukana jawabu ani wandu hindri wa communicate mdai huo wandu hindri haukamba africanisation wandu hindri wa communicate mdai
kujaona mimi njaona ewa wandu hindi wako mnikumdai wao mazoamana wahusu Afrika wahusu dunia ikao angalia armazi hazizifashi hao utitanganye mazamana wa Afrika manyasi faki wa mazamana wa Afrika au mazamana wa dunia wa mazamana wa Afrika yabari kubaliana rukubaliana wa Afrika naam waikangwa tundao e politiki ifanyishi hao unaelewa hao naam mazamana Afrika abo wishia e trofe kawe tolwa yo trofe ya kautolwa aruma e politiki ya Afrika wewe uvumba mazamana wa Afrika yabo uo rimono juzi hendare mamdai ni makisali mashallah na haramamdai na bala makisali olande munye gwanzima makisali olande arengema opoza waya watapirizo yaweka leo ye gwanzima ya azali ne maopoza wa azali walo prison makisali ende hamdo memdai yabo yo mbeke jazalo honyongani endelee manyasi faki makisali olamzima shashimikayo ikawa shihansiwa shama esperi ya Afrika walona pouvoir wa Afrika watunde namna e gestion ishia armo gestion ya he gouvernement za Afrika donc leo watundu harmo ago komori waono ino emergence ikawa yantamewa depuis accession ya pouvoir ya hahe ikawa ngenda au henamna ya stahiki manya sifa kimdada ishia amazo ngo hizo watundu harmazi domeni pia na upande wa hizo infrastructure waonesa electricité na bozepare wende harmoi santé wende harmoi economie izo santé ye santé manya faki wende harmoi santé santé e omdera niko harmoi santé ndahu de la ptalia mde de la ptalia maarufu wende wahamba yabo uvumbu ukana wende harmwe sante ya mwanzo urambie zila uoneso yabo ishia izo uoneso yabo ngizo contraire ya hizo kao ngazambwao ne dunia utambega zabwana dunia naam endelea ya H20 hiyo ngamcho hambia upanda H20 ila mimi ngamdute haku yaukana parce que bon mi do uka bon parce que wewe namna mndo ishiao zila intervention zao couvre haku bien sûr l'ancien président Sambi mintum couvre manyas faki ka clair mintum couvre ekawewe ekawewe ngo juo monta hawandwa serikali ngo juo monta no dakika nze manyas faki ka clair narsambia mcouvre mima mwanzo mdomba kama mcouvre nambe samba ukana sambi haruma ya rapport ya Abu Dhabi ikao de ilo légitime à l'heure actuelle ilo ne mahakim haruma sur l'instant économique si vumbuandro ukana sambi hasitewa 19 fois kajasito kaniko mapesa hasitewa ya ukana haonana na premier ministre mkoweti a 3 reprises hasitewa ya ukana hafanya misafara hasitewa ya ukana hasinyi dekre jabwanzali hasinya dekre shaka jasitewa sawa na bebi kajasitewa sawa na msaidi ya ukana ngabo montant ya ukana msaidi ya armeston économique dena sitika simu 567 millions izo ishia izongo neso izo de procédure ndizo kao wono ishia mimi na mambo izo kao tiwono au tidungo wanwaka huziono dahu dungu andwindi manyas faki ila au départ ila garanzori faidi runde mali rifadienti ila de objectif wono jabo kobala ezwana yotsimbi parce que banga mutsinji ikangwa zifanya jusqu'à maintenant nartinje yombi tsimbi sisi nga sarmali swala la hezemali sambi narukubaliana ukana narutokubaliana ashhadu an la ilaha illa allah muhammadur rasulullah narukubaliana wi sambi halema pesa hahibi narutokubaliana nobaki amani ezinu sambi ahibiwa eche zabarindini sambi ya renga sambi ya lo prison periode ya sambi periode ya sambi yondo wakati o sambi ya oneso kangwa cadre et système union haïban des passeports
diplomatique Chia azimeo assemblée ikawa mredo angalia selon les informations na Paris ça c'était pour 4000 familles 4000 familles 4000 familles besoin zoshina leo zikunde zibénéficier de passeport hiyo ikawa si je me rappelle bien d'avoir moins de 4000 familles hizo bese eta comorien et joshina yundu harma 200 millions de dollars voilà donc yabo wakati huo vahantiwa hamade namna kama ndanzeshe no vahantiwa sorto ya société ngono groupe ikawe pa si je me rappelle bien manyasi fakihimra dabi no manyasi faki utifanya historiki ikao wanupia wazijuao yondele kutusabwe mlonilo hawe serikali walonilo makatiano ile swala ngulo la ukana mwamba ukana sambi hafungua suala la situation économique sambi hali ralinga mahakama maranzi ye mahakama ya Moroni na Ratuhamba ye mahakama ya Moroni ya toa monta ya ralinga bi thibitishoka na sambi hali mapesa situation économique isharanzi no amjuhamba izo juandazi parce que banu manyasi fakihi banu enamna oniso assemblée nenamna tuone siwa yi jake jaja c'est pas là ce qu'on est wala afanye le rapport sisi ngasarmwe gestionnaire ezemali zija au kasjaja ezemali ziliwa au kasjaliwa qui a mangé l'argent zabarindi zilwa nindo sokaya ekawa ndoangalia la main droite ya sambe wakati huo Mrufara Bashar Kiwani garme dossier Fakim Dadabi, jibune suala, Manyas Fakim Dadabi, inutse mission, alia, Manyas Fakim Dadabi, inutse mission spéciale Badruna Faki, unum pango. Ya rutrengo katipia, rejei harma raporu, harma jao. La sarma gestion, sambi hafungwa suala la ston. Bashar Kiwani, Shia, gestion Bashar Kiwani hajere, daila dosar, Ishia Nando na Nasser Salim kao Egypte wa Arabie Saoudite et puis Ethiopia umedimsaidie manyasi fungua sikubali umedimsaidie manyasi faki umedimsaidie Belu Abu Ashrafi yakauhuza yakadirekteur wa polisi zaidi ya miliari 2.6 milioni. Kiki kajaka yabo aniwoka na ujofungwa Belu ezemali ya renga kana ujofungwa Kiki kana ujofungwa na opiango arme dossier no Bashar Shia umedimsaidie Belu wanungwa un exercice actuellement yabo josubuti imara gemdulane exercice yabo konojo hukumla yemdu au contraire nous un exercice le seul habilité yowa tumbo jezeshaya endelea wafanyia sanction c'est le juge oandwa parwa humedimsaidia parwa à 3 reprises Belu yabonga mwambio zonjwao Belu des informations, est-ce que c'est des informations fiables zakanti tuambia ni poursuivre tuambia wani shtaki e kazi nambao bana amuniko shifu non ekatifanya manyasi Fakim Dadabi manyasi Fakim Dadabi ekala tifanya diffamation harmaye loi et charte fondamentale ya procédure ya ki journalistique nane code pénal ya hatu ngojojo onshtaki. Comment ça se fait? Ya ukana maranzi ngamwelezo non shaini nraji manyasi fakihi inu nraji manyasi fakihi inu nraji haukana riwono juzi
ngabo andu arenga video yabo ambao kanza fanya kudeta wanza armu na ndina kanza fanya kudeta ye dola Komori washtaki ulo hunu sono convocation ya Twaibu wa consulte ye dola Faransa ye mruoye shili wa hunu bae pourquoi non parce que il a c'est grave parce que banuzinu ambao sinu ngenu c'est grave inu c'est grave imara zinu jambo kazo ambao zinu zinu kasi considérer parce que zinu hama ukansi la prison mruja benu mruja la prison mruja msedi c'est pas c'est zinu c'est des hommes politiques ils sont exposés ngono wazo yo kale mndo alapiziwa le mndo akazwandabu donc pour moi ngafikiri parce que namna ikanga mi exposé manyasi donc badabaha de la prise en tuishia manyasi faki ye trophée kaondo yanikiwa ye president wa ye fondation ila Nasrallah Balkani il a fondation au la président Wanzali depuis longtemps il a tidé sur dunia en Afrique au la manzani Wanzali va le trophée communica il a ti trophée Hebad il a ti trophée Hebad il a ti trophée Hebad vice-président au deuxième vice-président il a ti trophée Hebad hani kwa trophée ne bad manyas faki va ne trophée radio jibiwa et kani kwa trophée ne bad et Banque africaine de développement et que trophée radio jibiwa et kani kwa trophée ne Banque mondiale jabo que Banque mondiale de développement kujaona kaya wajiso wakati ndori shehani ya ministre de finance manyas faki ngojwe namna wajise juzi president haparwa an Afrika armesomea kana Afrika juzi hende havurema shishio hena mna yenzi hatu ilao zemani non izoti pour parler le mois d'août manyas faki Yelezandro manyas faki ye preuve le mois d'août ye ministre de finance ne ministre d'affaires étrangères wa henzi hatu ngwalindwao harmaye commission ishia leo ye serikali ye Banque mondiale ze preuve banu wantu nabe jeze preuve si usome amonta za mapesa bana si unika dati si unika yewe unike preuve lonio manyas faki unike preuve lonio ya hizo nongo ika ondu wa sababu tuhambio kaba shakiwani afungwa nido eza affaire za husu citoyen hafungwa dahu koti nido ye provulonio indi mais c'est une affaire internationale quand il affaire internationale bah jende mana nanzono hambia ukana yone mana nanzono hambia ukana ye preuve ye rapport ya Abu Dhabi une affaire internationale uandrongo yabo pourquoi wanzo kubalizo zinutsonza nikubali Tami me preuve ya hangungi formel. Ewa, ya hangungi onrabu. Là aussi c'est. Mimi il est condamné à vie. Par contre, mimi bunahambia. Ashindi hafanya. Ya bamanzo no hambia ukana. Bashar Kwan, ezamfera ya lie za kamfunga tileza amfera za Komoro. Ola halie harmamfera za Liba. Ya bamanzo no hambia zo jua. Halie harmamfera za Liba, halie harmamfera za Ntsizinji. Ezamfera za Komori zileza mfunga haukana kabajafanyilwa mahakama ya Komori manyas faki na rejei armalis olalim manyasi SMLex yo keti Komori ba yes SMLex manyas faki Elezandro baba nu mazamana serikali ngo ishiao yabwata naongo tongo utseha na relezendro Semlex zilati suala la Komori lati kejaranga ze passport za Komori ba ilangilu harmanti zinji za Afrika ilati societe bula sababu Komori ilawa harma television ku ya Belgique ya ukana Nsinga za Afrika Nsinga njaba keja vumbulwa na wakati huo c'est Bashar Kiwani siwambia ukana Yesemlex kejavumbwa Komori ba
ilati société hamande offshore hamande kejavume Komori même il y a les affaires de Congo puis shane mana nzono hambia ukana de mana nzono hambia ukana Bashar Kiwani kajajo da jije wa yafungwa adhi hele swala la Komori na abora haka mjafanywa mahakama yabo tao yabongo taro mwele swala linu mimi zina nzona ambe ya affaire ya Komori jouer mana ya Komori ya kagrave parce que si c'est le seul ikawo sambia motorizo ka tu peux faire les passeports n'importe où indini Elezandro utsambe n'importe où indini narukubaliane sambi hamnika narukubaliane kana sambi hamnika hafungwa yabo nge sambi wishma ishiaranzi katika umuzisa na rambe okana hakane plein pouvoir Manyas Faki hakane plein pouvoir hamnika wishia belu dakika wishia belu hamba ukana le swala liston economic linu linti swala jangu linti swala lona wangu wenji na filizinji o wangu wenji wanu ikao belu waka concerns waka hamba wangu wenji wanu ye impliqué sambi waeche pourquoi wangu wenji waka uvumbulwa walio msaidie walio Abu Ashraf walio Belu walio Muhammad Husseini walio Azalia sito yabo walio Ikililu walio wangu wapia pourquoi wangu wanti pia walio en liberté rien que le seul sambi d'aller en prison pendant 5 ans ya privé de droits à pia Manyas Fakim Dada oui mam joka ya ba marketi yo tito jokonda no wandu wanti pia sadima unaelewa donc ya ba manzano harma mahamitsano anketi kondane mrumzima harma mahamitsano anketi kondane mrumzima shabanu ishi abantu gusambitinde ya kilwar mwendi niyo n'oublie pas kanga Mohamed le Mamadou ngeye opia watilwa shanda bokao kwa tuju shasambi c'est normal parce que c'est le cerveau ou des présidents ou des urengoze Manyasi Fakim Dadabi ngojuesha funga Bashar Kiwani koweta kusujua niambie ishia ngojuesha mfunga ukusumjua pour ishia pour de détournement de fonds plus une falsification de différents documents officiels Manyas Faki maranzi nuhambe shafunga Bashar Kiwani koweti bahatrishe signature ya Sheikh Muhammad Al-Sabah mfaume wa koweti hatrishe signature yahe haisinye asono ishondesha mfunga koweti maana shabo no endongo ya Komori keja twabo hari hauka Komori kabajaka babulu anketi koweti Komori anketi ya bular mwesu olalinu bande raporo Dhul Kamal yafanywa Moroni ni raporo ya kaulindo ikawa ishazia hata mpaka ndaba sainu ye mahakama ya daula ya Komori watojo hundanu swala mwesu olalinu dabukana kwa jakana elema wakauli de raporo ya Abu Dhabi raporo ya Abu Dhabi hija ngiyo na mahakimu waloniyo ikawa ya serikali wanza watu mhono kwa jashundo Paris ya boleo ikawa ujaba nungwambu mimi ngamanzuambe banu ya ukana mimi ngamanzuambe banu ba owandu wa defendeo yabo ngwa hishiliao makatiano owandu wa defendeo ngwa hishiliao no harme emergence wambe ukana huivumbua mimi ngamanzu wambe ukana banu ezemali nazivumba banu kana ziliwa zonrabo ngamanzu nambie banu ya ukana ye 500 ngamanzu nambie nyamanzu wambe kaizo nrabo wakati uje wakomori ngwa rishiliao ngwa hujuao ngwa njuao owandu wa defendeo ngwa hishiliao ye mahakama ngwa rishiliao makatiano ngamanzu nambie banu nane makartas ishia nane ze document balatu wambe kana eshanziara nsosa ze document shana mbao zinu ngamlinde prononciation ya Sheikh Salim ishone shanzia basi shaleo emanansoma ze shifru zinu ilo wandu nwasome yao wajuendro haukanga amini ya ukana ngwajuao ndo emanana hambia ukana humedi msaidie na stikasim harmali swala l'instant économique 767 millions emanana hambia ukana ya ramure jezo ngamde rien que ce chiffre restaurant économique emanana hambia ukana
Yusufu Mamadi ajikubalia poro belu harmale suala la histoire économique yabo ishando manyasi Fakim Dadabi e manana habya kana belu harmale suala la histoire économique ngarelwa nao milioni fulani ola hadisi ngamishio ngono jokinga zijatwa ngeyabo o wandu belu aya zamba inungio na volezi nji na wandu wenji na mbule mahakama mahakama ngono wandu eze chiffres zinzi kanti ngizo bana uneleze mbandongo nzima harimaye emergence wamba ukanaifanywa harimaye sante wamba ukanangiyo harima infrastructure ikao Junaidi wahemamwe harenge 2 milliards mapisage komoro hambango ndo ya hule moteur eze moteur hizo ziwaswili ha 200 millions wemba tsindami wonde cour de compte badi ya ukanango mbwe cour de compte wamba nrabo tsena ikao eze dossier zinu ngizo park ya moroni huono kare metsumu wanrua funge tsumu hidzani uneleze manyasi Fakihimra Dadabi huono kare metsumu badi ya kamso wambi wa komoro zinraji wanrua fungu ye tsumu hidzani sur 2 milliards wenda wahulwa mapesa moteri za 200 millions 1 milliard 800 millions za rengo za tiloho maboshoni ngujuka urambia uvumbu asante banu haina usiku leo jana un officier de l'armée nationale hafanya opération Nzuani hakautwarma kwasa c'est un officier hatwarma kwasa wa maori ici kilormo kosakasa shambuka wandisa ze démarches Zahindri nge pourquoi santé ilonjema komori manyasfe Faki kwamba ukana harimamdai da au niveau santé tout va bien zabari au niveau santé tout va bien une simple opération nge bidio mdotorma kosakasa yenda fobarini hamayot na bomba kana remamdai relezeno Eze démarche okanta mamba izendi. Eze démarche okanta mamba izendi. Ze démarche zitsawa changu tout ce qui est démarche administrative atahunu wono. Manyasi Fakihimra Dadabi. Huvumbwa swala la santé ban. Manyasi Fakihimra Dadabi. Huvumbwa swala la santé ban. Huvumbwa swala la santé. Imadhamana wada ula pia huonekana juzi belu hakalarinyo har masuala la santé Muhammad Ismaila hakalarinyo har masuala la santé ye president wa cour d'appel hakadar salama har masuala la santé ye procureur mzamani hakadar salama har masuala la santé Raisi Azali haina usikumto zungulia har masuala la santé Idarusi Hamadi ngobonze har masuala la santé emadham o komori wao huoneze maitena usukungola Dar Salama zija komori har masuala la santé ebanu mdai komori ya remar masuala la santé hindi relezeno manyasi Fakihimra Dadabi. No, manyasi soka tola mdai wakaonesi wa high gestion globale ya husu pande rende ya warme emergence manyasi Faki emergence pande wa santé yokoli ngazimkinishaze problemu hizo tudozo kaya Imamu Azali qaddasallah problemu za husu santé d'ailleurs izo zikaone aranguze guvernoma ngasarmainu idafiyo eze guvernoma zabira kujaka uzidafi ngasarmainu ridafiyo manyasi tagafu manyasi baada harekonese shasa solution d'ailleurs l'hôpital de référence Kangwe Tsawao narkene mwantai l'hôpital de référence ngasina mahasita l'hôpital de référence ngasina mahasita na bala karin kamia jaukana dans 2 ans wakumorgo jona yemifano dans 2 ans wakumorgo jona mifano ngasina mahasita auze 3 ans hizo changement zinji arma hindri changement dai ngasina mezishenda manyasi Fakihimra Dadabi ngasina mezishenda mafundiko jaliba pitusi wala goroso mafundo kwa riba 40 euro na 60 euro shabala hambare mamdai sababu de gestion shabanu hambare mamdai sababu gestion gestion ndonda hii urelezendro watama médecin wandu waformewa mashallah watia zenogezo nziani formation hiyo kena ujofanyisha en 2 ans ujoka pour préparer médecin il faut au moins 7 à 8 ans mashallah ishia abo ujoka wakati nitoka unda madoktori washinda
wake na washindewa walekeze komori au mashallah yabo il faut compter 0 harma 8 mashallah rikubali namna yo rikubali mwe gestion ya he sante armwe gestion ya sante rikubali mwanyas faki harmwe gestion ya sante rikubali ndio 100% na rinjar mwe gestion ya ze création des emplois zaidi ya ulaonanera iswa daula zaidi ya entreprise shiwi na majana mane zikreyelwa en 2002 en 2000 jusqu'à 2021 na 2022 na hunu huonukana waka ya greve juzi Comor Telecom zaidi ya majana mane na mengo minane na shenda wakaanza tolo hazini bahari le shirika ngilo na deficit de shirika ngilo na deficit watale shirika ma deficit do majana mane walwa sina zaidi ya 10 aunde madhamana watongo ujabo romi hono renga onda zao relezero ramas olaibu ngao dakoru onrazwa wa Comor Telecom abunguziwa bali shirika ngilo na matabu aunge pasi wao emamudiru ajabo walaze mali nge pasi wao wasezisewa relezero manyas fakim dada non et solution seul wandweka ngwa sur le terrain wajua wandweka ngwa diriger ila Comor Telecom wao wandweka ndaona zinu service wanu syndicat les services sociaux zoshinda ndo ajoshina wakensi etabuke tiabo yoti syndicat na solution zemali ze Comor Telecom manyasi faki zemalize Comor Telecom haina directeur ya job utongoro mhono erenga yen wazingamanya ole shirika wenda ole shirika deficit de wanro hazo leo wonyile dahora nzimana ma walibora limengo wari 50 euro na 100 euro na jau aunde ma directori ndotongoro mena directori horo haba le tswabila rede milliardaire relezero manyasi faki mimi upande wa gestion yo kaleo ngabo ma directeur wa jao kutuzijua tena kutuzijua kutuzijua njamba ukaya ntuzishia cha kutuzi amin tant que marang tant que ntina preuve zilo formel zo shindane o ngeba de preuve formel tinde cour de compte eba no wanzo kana preuve formel je wanzo mahakama rengwa unike eba ne cour de compte kazi jatosha tinajua na pize mnu jezo njoramba des solutions kawe parihani harma hindi bien sûr solution hindi kanza batolaro majana mane sijao no syndicat wa hadisi ndanu ne direction ngo jwe namna wabewa ngo jwe namna wabewa wamba ukana ngadore hadisi panda 2 mois runde solution mwende zanyu mangare societe ila yabo watosha ozitsoni wishe conference de presse afanyulwa leo endadunge conference de presse afanyulwa leo yakawakili ya mshawiri wa directori wamba ukana rihundu shawiri rikaanza mezi 6 sharamba wa demando mezi 6 shawamba mezi 2 riunde namna yokana rimdetasheni ishia rimdetasheni mwangarie societe Dar es Salaam yabo mbuzo kufanya mahakumena mfukara harmashirika badal wamba ukawangare societe Dar es Salaam hai wako idarusile mwenye societe ngabo societe mbili idarusi de mwenye societe nettoyage e mwana mfome de mwenye societe ya securite sina preuve yabo wewe yabo hizo nambao ngojo jombe kana zina nambao nam engineer ho inu hamba zinji kaombo wakati mduzi soka ezinu zundo da ubi information zinu kaomka na ziverifie donc mimi kuna ucha mwa piège ntuta mwa piège no mashi ngono shaizo njohamba ngamabo iso kaonga mono nizoni shiao ikawa mfikiringa zifanao na kweli donc hizo ndizo njohambia masino tionea ila hazi hao miukubali zila ufanyao miukubali mimi ndo andweka miuhonesoka we journaliste kao bon andi se hazinu nangu hale sijuzi banu wandu wajaneze yuko zinu warengo ambao ma journaliste shanga namna njuao zindongo kawa andi sarangu hale donc ya wemeti ya journalisme ya hapo ngamu respecte sha wakati miujuzisa koma mwanadamu woi ahonduze ze information yotinda waweche yuhata serikali wajuzi sao yuhata serikali wajuzi sao wale mana mimi mkohamba yabamuhambye manyasfaki vanwaripara vanurongwa bana humedi msaidie haparera iswahe daula wa presidence hambange lazimuo fakihi yadorongoa yadoshindana na wandu wajua katushindana nao tangazaji haringe bidio udorongoa
udoshinda na nwandu wajua shetabu vanungu mano nawe daona weu hombeni aningena umani baina yaho yabo muhambiezo ya hamba yabo muhambio kana jini bahari beti salam mwanyasi faki humedi msaidie hamai amani yaho daona isa iwaswidi haukana aureme muhori haukana zila nkalizi yakujwa uzamba hamangu unikozo kaja unjo itwani endelea msibie mwanama mwanangu kao wa rilamala huzima shati mimi tuonesokaya politiki yae ngono ani wakati kubali shale haukubali haukana utono kana ngore munkalizi jene mnakojo uzirema yaboba hamba ukana ye mrudo hii fakina do para yorongoa bondo lehe ngoma pambruki mtono kaya mimi sina tomelinda minaye tuka ula mwanzani wangu sha wakati banu yede namna ro kabanu bazima kura ona parti socialiste ngwe kura Jospin ngwe kura tidindo bina mais damina dobi umejimsedi ngasi haruma jazz nzima de jazz kawe baliwa azali hiyo ekanga zama wabo suka zama soti ekanga reya usisi ya soti shale wo malgré tout la umanu akanuo baisha kujapara male bunjilio juzi baisha jao towar mo president baisha emrunda hajanzo afai kude leo hakubali okana garanzwa ndu amanda wanu wende mwabini mwamsaidie ya rende masihu ya rende mtsana ngasina satano na daka 45 za masihu shangela zimwe ikenga sina satano za mtsana holiho msaidie na yemanyasi Fakim Dadabi maraba menji manyasi Fakim Dadabi wajitamka harmo mpango watu wale weinu wakomori wao wakana kweli lewe inu rinjilwa yabo bandi arishi manyasi Fakim Dadabi ngarjonika ele jawabu ngulo na manyasi saga franzida iho Marseille haukana walobeti salam wakanti ngwarishili yao yemakatiana manyasi saga franzida iho Marseille Manyasa Sagaf, salamu alaikum. Allo. Salamu alaikum Manyasa Sagaf. Alaikum salam mwana Badruddin. Ngaona madepite mwa show mwana Badruddin. Ngaona mrongo Manyasa Fakim Dadabi hamdefie ni usikwale weni. No, omuvumana waliyo tabanu na kahazanu rongoze. Naam. Itasio ibese hapuendili. Lukaya ya mando, fatrigu kuna lukaya, zinurambao, zindeze kweli. Asha, aziharaya. Aziharaya. Davili, hawane saukaya, kusuta umte harumapiesh. Voilà. Kuna lukaya, yemru wanrabo, yekidoma na wasiasa, shaya mru wa ufarizi, shara hosi kuenze faide za hae, kebenga dielebe ya lebila, hudulu mifuahe masiwa, na hosi kuwa heko jaja. Sha ima huizo mimi na Tanzania weneze Tanzania uzise eze faida razihunda na mchwaiha mandoyi mrika woma na mkomori ya kaulazini kele ungu belilio ye diaspora rikeho midunia hahe auhe swani hahe ripengao shaya javania mbawokaya ye komori ye santengio njema baada risalama mzazi wa hatu mtukufu ngure koze natija za hemasi waneze faida kwa mokomorida wa sante uo mshiba ulo mziro zao ya kweli ya sante ngiyo njema shaksu aminuka ya mejahazi na yati ya harumaeze komateri yabo ajosubuta pashezima yabo yene mshenro wana wasekomori wende wafanye tretima iho ya takimezi sita doko Zeparezinio, Amahame, Yajuyu, Brankuyu, Mitamihuli, Washe Mbajini, Msuami nukaha jesumuta hule gari, Nende Global Transit au Contra Sudi, Nende Alivahize. Donc, amenge yao, wakati watu hurirega huo sipria rusonihi, sababu tafaida, arizi hundu, na sirika na utungu, shara kuhakuda lukaya zinrambao vanu zo kweli, shao mfarikiano ne dunia wasumani, ne shefudishahe wazowa ritowe nyumba zole menguni wari khidisha bila habari, hakuda lukaya, bumsaidie wasumani, Facebook FM, ne shekundishi loya buwambao za tabuzahe masiwa wakomori wa waaminiwa zo wabao zo kweli. Hapa mga mshukuri yao mwana Badruddin, fikira waipari sahusu kwa leo, haina mnana la wanjiba ili ya hujibu vanu, ya tasio pia isihi. Asabule za faida razi huda maraba menji. Asha huishia, hamba ukana zimwamba wananga mtu wamba ibata asha
anzali hare mwamdai umthibitisha ukana zenongo tuva biebo nsiju mwanya sagaf ababa hampisoleji endelea malama Badruddin vanu ngasijaka urongo hamba ukaya mali mlingo shade mali ya halali shahena mali ya haramu uo mshiriba wa talati za mruhum duniani wa talati za mruna akhira kadhalika hudhulumu mrumzima yosi nyangu kadhalika hudhulumu zisiwaza kamili ikawo zozine shashe zima mbuku joshitukuza na de maore hezina tijarazi hunrasi wana wakomori donko shezira ruzaba kibizo mshibani abagaba kanzano nesoka ya kena ujokira suma nilaene mrumshe nezefani wadore ngaze maliza hatu na msaidie ne shekundisha hae wenda we hechi hasibabu neze maliza hatu ila si hechi ula mracho abagaba mime kanzano nesoka ya netabuzire muwa na wakomori yekomori ngio harumwa mshipa manama Badruddin asumani ngujo chuala rengeze malisilo yabo ya uchilizio usome wana hahe ya wanomeo hamaze posto nkuzahe zidara za hatu yendende ya hule mabandi wa Afrika ya hule na kostimu ya wavaze ngwache ilaza ilabala nguni kwa kostimu parujuru ya 850 euro ya wavaze wende warobeba ula toliho walifonde wache wambe ula mdai garani wanao shamdai ehelu kautoolwa wanafiro walazimu wadaleo mdai ula mana dejawa sobala ndrabo wacha haruma ndrabo wadawana ndrabo subhanallah ila mali ya soka utoolwa ya sobula mipango ili ya sobone sokaba nieke raisi hiyo sidena mna ya wende santi mwanama Badruddin asumani mwendo sesi haruma ujinga yensiwa hiyundu mahamine ya kamili chulo haruma masteyi na mdondo haja hono kaya zila kutongoza labi mwe masiwa haja ngulifujari na fanye zitendo ikawo za upayensi sheho abongebo na ene wokaya shake ason turu marawa menji harundi hana moyo lazima keturu ya henge jo huja na sisi ya mwando atarichoka dosu shemali za hiba na waruwara la hitwa ye ya mwando de enki sabarindi nesia hatu wakahipa show harume dunia riso juwa mahamingari dordoshi na rivaze nguo irejei harumaze kanuni kawaida za ulimwengu peza wangwasumani pia ya kipani marhaba minjimwa nyasi mkumuri hamando la ulomanga uonawe rahaya manga uonawe heli ya wende santi makruwa mrutani hobo fakri mradadi maudo wana wakumuri watotu weheli ulova nuru kwa ukawa tamana wadetu hawende waonese tartibu zahe si hatuwi juse halafike leo ngochodora bia mnyanya na uvati na ndrabo huzisiwa za baridi ni zambia loprizo mahamitano na henge na wandumengo miraru honda mengo mile wahele suala la mfungalino eze longo zinungo zikonferme ukaya zinu rambao neze prevu zilio kweli au ndabo Kasu subutuji mwimana beseye asumani kana humnike posto imisuku ya hezawezi yabo yengu nuka posto indrini gujuka nuka posto jema nyasi sagafu na hunu azali hamba ukana malgré tout haina mdula nationalité ya Faransa kana ujanda kandida harmayensi si presida si député si gouverneur o alona ze séjour kwa ujanda komori wa vote ebo wandu wasaidia wa yezi hunu uongo isaidia ujua hunde manufaa hindini kama udu mduka na ujuanda kandida harmensi ya mduka na ujuanda depite harmale jerala mduka na ujuanda ya prezante ye droit citoyenneté kana ujua vote harmensi ya akwa saser o wanduanu ebanu faida wanduanu wa shilena harmensi nongozi nini do ukaonda donu mwa ministre wa hibazi malo jaza wabahi zondi zo waonao mdusona hanta droit ya vote harmensi yaho manyas fega sagafu mimi mwanama Badruddin kaizwa sumani ya hamba gozistehi kaya mreka na kartasi ya Faransa na ujua henda haruma voti yabonana ye kartasi ya Faransa asumani katine amri ende adambe mrumoye ijada mdomfuda ni mtowe nyumba zole menguni tangu amboe haji anelewa wakaja uhusu saudo kage na double nationalite ya vili upande wa suala hamadilo ya umasikitifu ikao
mwananyasi fakimra dabi na elewokaya heni makalima matironto yosa vanu yao karsurongo za fakrimra dabi mwihidi ngarongo zao fakrimra dabi politicien fakihi mra dabi ngarambao rongo za politiki shaka sunchia warunguoni wazalwa na mbaba na mtaze shawaruori wanjao nguoni vanu wanuwazala ne politiki ikawa watu sisi ngarefando politiki donc abuja na elewoka ya rongo hizo za haba kana paroka depute kana paroka ministeri kana paroka raisi yaboza rongo hizo pia tamrulo na karta za Faransa yatini kwa posto ya ministri kwa mruni kiweka wewe rojo uvoti ikawa mrovoti ngodo waniko ministri wambo wanasi no wendi donc avangi abo swala hamada dinu ya numa skitifu ya hundaye sima na mabadrutini kwa yaka ya mrucha fakrimda kabika suka harmase kweli usoni mwana wa Komori ramba ebane za rundra zino nesia hatu mruhamada ume vanuma hana maha risoutu weka parada monogramu huvele ha 50 euro kusaidia Asumani 1000 francs za beneficiaire 50 euro weveleha abesebala ngiyo euro 90 ili frais tuko shamcheba numchora ya mnyanya na uvati shaleo manyasi sagaf waziri Humedi Msaidi haparera Iswahi Daula hamba ye mrundoi sagaf fakihi mdadabi na dorongoa ya doshidana nale tengo la sagafu no andwa hele jua hokana ngaranzo andwa nkalizi hama fakihi mdadabi jawe sirkal walona un mal pour un bien Humedi Msaidie wa mrumiao hosoni mwa Komori msaidie hakana namna indra jina ekati do upara ya saidie mruandrabo na nkalizi hamadae holiho msaidie iho beti salam jini bahari arambi okana ye mrundoi shabane tabu ngamina umani wahangu da mina ena weu ngilazimore arrange no fakihi yake hosoni ya doamba zendo gozini manyasi sagafu bade za huo weu shukatere huyo msibate na waunda ya mahame noko pande wale swala mandi ilambo tiabu kutoka endea bwemetia ya hea do ya dorongolea fakrimra dabi ondoe bahatile wabo msaidie ye lalana siruhe ikangwanzo na mwiretiche ya jea explose metia ya hahe ya dorongoa shika de Facebook FM inu tuwambo kekati ya uhunda maudu nsojo tintabie San Charles na Romna mbuda na jana uraye manama patrusini taweka hao ye mipango na ilmu ya hao na tekniki ya hao na journalisti wa hao chukuba aliyome mboni mweze mongosongezao ni latao chivano haze rombeka hodo tichirio harumayeti nanda washida wa Pierre bwana oi hata mchuwete nrabo zahayo kawa imrumu zarabo hata dunia le chuchuli chelikuziwa apungia wembavi ya hala ya haje bavi ya rogo harongowa shaka na urongo na bantena wandano wanruwali zenka chachawa ambaino radio ya opozitio wanunga jurongoa ya wanruwa chobamba kweji maraba menji karna utoju arborenga wezi na wachwai wikawe makanima ya hao katina maana garlatizau wakati karsente kairiwa do hamba kairiwa ke confrontation manyasa sagaf wati tayari waje wadosi kiti hazero hoza kairiwa ke confrontation mafavalu wambo mnyanya kairiwa ke confrontation namna inu yadotekeleza fikira za henti yerdisha na yeka harumwe kwedi maraba menji sokari minga mwanzo asuma yabona mswandani chazize asuma ni msaidie hata tunala nasi lilipasue sichao maraba menji manyasi sagafu na mwishiawe manyasi ngarutoro kwa mdongo nike manyasi mrajina na hosheleze manyasi fakimda dabi ya ukana ye bad wao chedo wakoni kamrumdai raisi mdai ya gestion de gouvernance sawa na nchi ya Ghana nchi ya Rwanda ikao waniki wa mdai de bonne gouvernance ne banque africaine de développement cha simru ti fondation itona hata fondement juridique ekale umanzanwa azali hende harenge mdai hamnika yojabu hamnika makisali cha ebadu waoche iraisi wa Ghana na Paul Kagame wa Rwanda warema mdai ne bad Banque Africaine de Développement he bonne gouvernance na singa ruonao ye Ghana ngaruonao ye Rwanda ye namna rika usaidia Rwanda ndo kaufahanza haya no abasane Rwanda irende ha le petit Londres de l'Afrique
hiyo de bonne gouvernance shati ndeziliyo harmansi ya hatu lakini emwanyasi fakimda dabi hakana haki ukana leo harema mdai ni Humedi Msaidi harema mdai wa daraja za juu harema nkalizi ni Humedi Msaidi mwanyasuri para. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Alo namgasida sana ndo bikozi manyasi ya parabanu ya mawasiliano ya unguha mamatu mama Zadi bese akatsa harenge wa mdongo ngarjo mpara mama Zadi uri para kwezi ngano mdongo baraza masiu ngano mdongo mama Zadi ngashukuria unatena ngarjibi wao hoi mfaki mrada bi ashukuria rungwa mbavile uonoje namna rongwa msaidia hapara hambe mrundo hii maskini wandu wakabanu wandu mantie waunawe helintiko hendesiwa watunguda za kweli rifikirika banu wafema tudwalo kumori watu na mwenje shawanu walo mwenje rikafikirike mataha ukatina marongo jetena badi mala demo na kalizi beka balale wakawizara karaka rongo ya mbeka ya asmana zalani kwa mdai ani kwa mdai ja na kaula mdai weda wahulu akaunikiwa ili ulamdai wa fondation ulande mwanzano wahe ulande mwanzano wahe ulamdai haula ya ulamsindishio ya ukana du angalema bani haho angala Rwanda angala Ghana angalia zensi zenda usoni angalia mzaze Sulma wa Tanzania abo angala rais mzamani Makufuli ani ibala kamem afanya performance ja Paul Kagame wa Rwanda, Ghana, Magufuli na Sulma Hussein kamem afanya effort ba Mazadi. Rwanda kalizi habala pitali habala muheje asimani azitiada de la pitali ya Dar es Salaam ya kaza ya Ivungo mwebenza Dar es Salaam ila ya Komori sababu ndio wa Dar es Salaam mwebenza kalizi wabatifuate wana hata jaka kushindo hezaze namna je Mazadi nono namna ya lekezazo nongo no trop hakimrada bikuranti mwadoshinda mwe bamba ndogo nzima bachi nzima ya kweli shamsiso mtoto zaheli ukavitu kalizi ani hajimlisa kalizi kavunga muziki ya wasabige na ntoto mfumo mko utaji panda seka mjua kwa sambi ya rengo ya fungoni heli ila gamjua akutona hafanya hapa ani Mama Zadi kujaona kana afanya ani kujaona kana ha marque point bada harungwa banu msaidia para president amba kana mrundoi na ritowewe urenge faki hiba mrundoi undori manzao yado shida na nwandu wajua baina Mama Zadi Sagafu Ntonto ngaranzo mro ani imagine mrare mamdai nimsaidie mdai wankalizi nimsaidie yabo kamem afanya point Mama Zadi afanya presha bure ukoti asmala zalisu kusibala kauria kiki atijada hapo kandidati lemana kanda kana olona nationalite kana votiwa yolona séjour kana voti na hiya bufatiha hajabu harawe kana chamba badi yeye akabalanza linge mfaransa balanza linge mfaransa Mama Zadi balanza linge mfaransa shamba hatia preambi honsini me décret yokana badi le président en exercice sauf le président en exercice Mama Zadi nam ndeleo hanzia honsini me décret kawisinye harma article hanzia fanya preambi honsini yokana badi le président en exercice da juju da candidat e kanga na carte facial France maskin evaru wandu walona national tachfara kwa sila double national tachkomori anafanya tachkomori ndio sokola toda idari kwa national kuna jo voti shange lazima ukane carte d'identité quand de Komori uifanye utema pesa wanike na boyo kana ufaimba nongo ekanga ona séjour weti mkomori ekanga ona funga mfaransa ko johamba ole weti mkomori shange lazima udoli ba mapesa Mama Zadi yentia hatu exige warni kwa mdai wa dhahabu har madaraja ya wizi jo mdai fakimra da bani koleo ni Humedi Msaidie wa hezen kalizi e Banque Mondiale wa exige yensi hatu wa ke transparence har ma gestion de l'état jabo cause société d'état
jizo miongoni mweze ndogo za lawa wahandani harma udhulumu le taifa zaidi ya milioni 2 mapesa ya euro. Un simple agent comptable comme Telecom hazibe ya Faransa ya jia hule nyumba ikao yedaula ya Faransa wa bloke zemali hizo ilwa juwe ya mahala zemali zinzahedi. Mama Zadi nga mrongo. Naam, ngari shukuri yawe zemali hizo za bloke wahu. Hai, sena. Mana umanadamu wa pewu tawanu watakuwa wandu wala hazini na vuta wahibize malizo wandu wajua huleze nyumba za Faransa. Watu jua kawanu wajinga paske hizo nyumba za Faransa hizo we hula hizo wa Faransa wote diwa sisi wa rengi kwa jauna president Mwafrika ula nyumba hone heri wa msisi wa mrengato pia kama kloshari. Siji vale porondozi wakata parubira anatela parfanya mission. Wanukuri wa zulumo wananyao walukumori waridi walusihidu. Ikia wafanya hivi kama kwa watu wa hazini. Wa zulumo wafanya uhazi wa hundrama jisiri zevu zao ili waunde mapesa ya halali sinda wao walula watoto parukura hii mishahara minene waloniyo wizi kairu fanyandu watia endini ya mufti ila shabu maji kwa tukabu waishilia Mama Zadi Mama Azadi ristanfiro rifanya ndugu zamana baba nikatufa maudu shwangu wano Mama Zadi naritsahe mdada biswali hii yajikubalia kwa Baba Chenko haukana bala leo rimwambia na kana rifanya expre rimenye eanda ya mpango hatu ritsahe faki mdada bi ya jiamwe haukana makatianu wanruahezi makatianu wa kanti ngo harmonika na yemihono juma hizo ikaofa kimdada bindi azamba shanga tutsa hamdada biswali hii yajikubalia kwa Baba Chenko bandarishidia sagafu ekara haka jajitawakalisha Mwenyezi Mungu imanyasi mdada biswalihi ya jikubalia kwa Baba Chenko ngarjo utsahari mnike omrongo kablia haukanae saa 6 isa itadaka mtano hunu ulaya Faransa imakatia mkinisha ukana imanyasi mkinishiyama nyasi mdada biswalihi ya jikubalia kwa Baba Chenko haisaji tawakalishairo bana yabuli ho mkinisha ukana jitawakalishairo bana ngarjore nga manyasi kao hari parabanu wakati ujerni kentonto womrongo manyasi ulipara. Salamu alaikum. Naam, alaikum salam Badruddin. Ni Nurdin Ranzida ulupari. Manyasi Nurdin Ranzida ulupari nga wana omrongo harma mpango hatu wale weinu juma omdai wa dhahabu ikawa ensi hatu ure mwane Bank Mondial hadaraja zawidi nana huende sanai yensi kinyume wa homdai ikao uremwa ya raisi wa Ghana nane raisi wa Rwanda Paul Kagame wa Rwanda nana wajau rinono gabwandu wajifaharishio kana hari rais kuna zalasumani hani kwa mdai wa Afrika ya heze nongona mnazendao manyasu nudi ni ngana mdongo Mwalima Badruddin maraba menji na mintina nongozi njizo hamba na wambio wandu wafanya uze nongozi inu weshankira raisa za nine za nongozi haya wakazani weripuashe wa harumwe duni amtungorenga mfano kwa leo tika harma formasyo tika wadisimina wana na wazungu tika avance ye fikira yokana wazungu ranziva la hata leo kwa turiva nafasi raenshi hauka ya wardungi wa marnika indépendance et pourtant wardungi wata wasa inueri rendez-vous impossible après quoi janibule na timizi wamba me écoutez c'est vos présidents qui sont corrompus jusqu'aux dents ayotsoni bwenamna hii na relezendro yani amina wazungu reka uhadisi leo karma formation si valanga hadisi politique à la fois tsunami yani reka uhadisi politique kaone sa kabati akahatake mananya shaongo admeteo yokaya Faransa wana system politique yokaya kwa tsuransi Afrika ya jidevelop yongo amini
cha unakaujeleza kwa janibu la timizi wanikausha baukana écoutez c'est vos propres présidents qui sont corrompus jusqu'aux dents yani wakaunambi yani wakaunreme direct marani jatimizi yokaya imara isiwahani wao wowai si wanuzi sakabanu tu viendu si vumbu wakati la wakomori njari directement watsehe yani genre wajua wezijirio watsehe yani wajua ngwaonao ze mouvement zifanyisha au republique na wakati ngwaishi yao ani réseaux sociaux ke jatataza zingo hizo yabo ani izo ndongo bokozo sikitisha hako esawengo jiranti zokaya banu zinondongo bokozi baki na sibahi nga demana bese wandu waluno nafiki unu waribaza ematu chez pourtant ndongo zijulo ngarjuao manyasi Nurdin manyasi Nurdin rifanya muhimu leo rinike ribwo mpango hatu rinike mru wa serikali udafie serikali habora jua izo serikali kaundu azipanga valai manyasi fakrimda dabi timparanga sina nsundaro kajajibu lewe yunu timparabo jioni wai hanipara hambanga mitayari nrongowe na vala kabli ya ukambenge tayara rongowe tijua ya ukana hapa konsultewa ni belu na wandu wa serikali ya ukana ngebidio endo warongowe shange lazimuo we insiste hata ujue emrikao danikao badruze ze information ngelazimu we insiste banutso kanango beti salambani waremele koti shabeluaye hamba njajibo haku haukaika ulazimu ikefakihi kaja presente zora mwambia ika ulazimu ya insiste ndrondro hanta badru ya mwambia emrikao domniko ze resources zini kajamba ukana demromboze nrabo hamba demrumniko ze sources zini haukama nufaki mda dabiwae ngu amini ya ukana zinambao zinu kweli nana ukana ngamina message ya banda timpara handani bana na wamba interveni hanambia ukana bomwana karadhi baze dossier zao zongizo lourd ni zongizo fiable ngizo sûr je ne peux pas défendre les indéfendables wae ndi anipara yani veshie message ya bole utkandana mbe ukana haparole one serikali hambwa enda insiste harmandogo fulani tena uti renti rabadruye haukanga na nzori juwe ya mdumnikoze source sur fiable ebe banu ya urumilane serikali ndo ndaminamba o jirio au ndo apulu ao wajua renge masiwa arende mtsana relezendo manyasi wandu wanture wazali wanu kwa timalaba wala kutukani kwa tujua kaza lingu rendwe nai kainu rohombi tukubaliana kainu rohombi ani na roho za zamro watuanza waribeliliezo yewe ufikirije mwanama badru ndo jafakimra dadi ulo Faransa uone namna Faransa yenshio juzi wandu wale mbele ya hunuka zinduze show porozo vanu izu yadiwaza atoa aide alimentaire abane manyasi izu yadiwaza fakihi vane manyasi fakihi manyasi fakihi tia hembe ukana wanrifanya forana Faransa ofuranga yo 2 euro 50 na singa yo 1 euro belua uo wae wende amwambia ukana vanuri juu waranzi mtasi 50 euro na manyasi Nurdin manyasi Nurdin esirikali waelewa kwa jaele wanro ya ukana ranzi juzi mshelwa jana ngamtsaho wanro wahezi warongowe sizingarele giri la fakimda dabi pourquoi na insiste wakana fakia rongo lewe inu kabli ya ejarongo wabanu timpara 2 fois ripara na 2 fois tinsiste habo na jue mission yaniki wayo sindabo kangu jarongo ebahi shaya insiste nro yabe qui me donne les informations iyo de mission serikali wainika faki shawarate haukana ngamjuo ezapangwa ngamjuo izwahamba nani zemwana harmaze nsumbili na mpara tujibu yanambia ukana no je ne peux pas défendre les indéfendables
lewe inu hende hanjia harma ye farini relezendo wanu wandu are madua vaningara basi dua kasuana endelea naba problemi dio wandu ambao kana vanu Mwenyezi Mungu inge vatu kirka chaka ufanya ndo Mwenyezi Mungu ajojorbo tukufunu firauna omengoni mwandu kana utajiri amana omengoni mwandu kana utajiri watsukana ndini watsukana bea matajiri mahu wakarma bani Israila wakade makufari mahu abo kaya na renge example kaya wa Mwenyezi Mungu yaonika utajiri wakawatukufu wakira watsudojar ndandu malabamu yensinge ndaona nganyi zaidi ani hata ilamba imani yoka mwananyabe mrushingo bitawa parce que kava nganyi zaidi ya wandushi hui manyasi sidolo komori wa ndini wa defender serikali manyasi defender serikali jukira bekaongo wa hara manyasi nurdini wangaliza tukufu wa Facebook FM nganyi zaidi ya wandushi hui na jana de mundunga wabanu shanganyi zaidi ya wanduzi hui 6 namba ndo dhamfo juu de mundungao ompango wa hangu wale weinu izo ikao de manyasi ya zamba banu ikao timtanga sina nsundaru habona jueza pangwa habona kaujua serikali zeta en train de chercher qui peut rentrer harmon mpango unu ya sampanye timpana kadombili leo habona jueza kaupangwa beti salamu nani zo yambilwa ya jambe banu sizijua ilandemana na kusudi na mnikomrongo hamara ya mwando shana ridunge izo na mparazi nsubili jana kabla jarongoziwa izo manya sifa kimrada bianambia nganyo andushiwi na jana maili mundunga wabanu wende manyasi fakihi mdadabi dakika zingaranteni wende manyasi fakihi e message ikaondo yananzishia nda iyo bona mpara amonao appel jana mercredi à 23h timpara e message mwanama ikaondo yananzishia na mwisome kabla ya ujoni kamda jino mdongo ngudungo ompango wangu de près. Tes dossiers sont lourds et indéfendables. Cette aventure kana ujorenga risque armaza aventure inu de message imwana mafaki yananzishia jana inu de message imwana mananzishia banda timtsaha yarongowe holiho tijua ezaka upangwa imwana akafikira kana haruma ya janjie harumo mpango lakini yabo zila kauzi hanaba anayokana no sindizo no zonrabo no ngaramba onrabo wae hazikubali jana mercredi à 23h30 et message d'anniversaire bandi ya tsmambia yarengo mrongo nana zinu yambilwa leo kabla ya jarongo abanu tikaujua yeza pangwa haukana rumabiano kana ngari mdunga oni depre rumabiano kana beti salamu kantinai jaiwa madashanf belu Muhammad Hussein nyandu mle beti salamu makaoremale koti valaranzi juzi ngamijuma upara fakim dadabi habo na jua hizo makauzipanga jana tiruditi mpara habo majua leo tiruditi mpara habo na kaujwezo makauzipanga izo mampara mwamwambia yambe belu na jae tikauzijua demana na insiste leo na wamba ifarongowe ila demana na komunike na fasila pia atimizo mpango haukanga sijamba ukana mgala rambulwa woko sahindu mgala wa rambulwa woko sahindu inde manaika o manyasi ngano mrongo kango rudungwe makatiana yabo uliho nyondo mriparo armaze numero privé et numero hatu yekerenge numero privé yabo nyondo mridungao ha manzum mriparo arma numero privé ngarjo parantonto rimnike womrongo ili yabaye wompango hau yaendele hata dakika nchash narendele ngarjo ni kantonto mpango womrongo
na mfudi Badruddin antonto huisheza hambo ababa hatsunika mrongo walobeti salamu kwa huishiao huishia enamna fakimra dabi ya jitamka uskwale ntondo endele maraba za madonga tango tukuru ko mori ila namne kawo ngati bazima haudunga zendo zinu na ushindani ke bazima domba mngware beza hairi oni bae masoko wane o komoro jimli fuambilo kainde ba televiziyo ya baki so no ambi o komori ezendao nezito enda inga kutsiyo wanado haro yenzi wajitamka waliwa one swamizo wafanya inga kuombadoka nezingwari za hairi ya ritono wanono kabo ho komoro jimli fuao kwa joka wansi wanada mnahazi wa wansi wana wapeu wabala roho ya peu ukaya wanao ni wabalia ndio kawaje wazulumu wa komori kwa sina fikira yokawaje wakebala ukawajusensi hao au kebazimano wa komori zenongozi lekele hao tolekeza wala wana ikao ebewika ndo ijao ishindere ngeti yao yendese kwa ngarjoka wa ikao ningo iwa ngo maiti nguvu kwa sina fikira chotu upe urufu nota hawa wamenye wateondoa mata ngamo zoro mdoka Mwenyezi Mungu joribeza khairi ya rivuri yeo au haraka haila namne kao Mwenyezi Mungu ajutuwazise kuswana no subhanallah za peuza hao Mwenyezi Mungu watunze nizero niza hao ikeza jirizi jiri elewa na mgwaswa ni wala nade mkando waliwaze jukuma mkwa wala zemanu wema ngwaje leo ze abwandu wanu wazijirisi za eti Mwenyezi Mungu walijezezo hao haraka ona ze family za hawe kama wabenza kwa abwandu wanuka wanandu wapeu wajozo ndo kama ndio kwa nyozi ni mbabo na ndo bala roho ya peu na mtoto relewa na kwezi tonto huishia manyasi fakimra dabi namna ya jitamka bana kaza ngo tout va bien tonton msaidie hapara hamdemendai hamnikamdai wankalizi na bori jua iza pangwa rijua iza kaufanyiwa rijua ya umgala wazingarwa hali banu umgala wajulwa wo zingara kazizi wao hauona bahati ya uzingara ya ukaza tonton hizo bado kaya naombi ya wandu wanu home jimlifo wandu warengeti ya komori mateka kama ne kala ambao kando ambao leo mwezi ndio kama kwa komori wajibu mizo shawan mafuja yuka warengeti ya komori mateka elewa na kwa sina dogo sotu la bazila mali za huko komori zila mali za karma zake zila daula zikomo wadewa huzu deze arudhi wa huzu neze bahari warijila wala wanawajufa wanatana warana mzizao shao azahara belala na Mwenyezi Mungu ngudowarejeza zile tamwitao wazijirisiza nzi au haraka wahazahira bila amina tutude zila maitikao au kama ningiko atimu lazima libai wakazifami za hao wabao kawala wana wafayo yensi shada bakari tena ngwakausha wila mbewe yao na wala mbika wafayo yensi na wala wakautukuza yensi mja fundi sabina belani wasaya Mwenyezi Mungu ndio bahafadhia watu ya haraka washinanga zifami za hao Mwenyezi Mungu ajelo makufari wanu zilabika wazinjirizemi jini madafu ngwa warejezezo haukara kaona zifamiza hao haukara mungu wazimanize famiza hao waambashi uijondo wamofanyao no urabi wapeuni kao ngwarengo zemalizinu onrosha wangu wazijuao onrosha wangu wazijuao upewika ujirisizemi jini madafu ngwa wabeone fami hao no hao haukara keka kwa wenze na nne kama msiya kwa moringa jo paraze nafasi zayo reno na bofundi Badruddin wanrosha wangu wazijuao zinongo zinu wanrosha wangu wazijuao aiwa ngombo ni halile bijala mali wangu wamopa nyole papa sindezo zamba zizingara hunu mungu ajela tayo ataba ye zilo hunu washinda waloba zimande maopposition komori hawaloba zimano wakomoru waduo ukabanu siya komori rongo mateka ni mafujari gotono kaina fujari lala wa hulala jalamba ngali bingoza malizila lijeni fanye ndogo za pama hunu ulule gari au ule nyumba ngojela yezia hungu singorenga yaenda la afira mali wo patiso na haya ukatizo zilamvu mali ya watu joka omorenge walibide mafundi wandu wa veru na 30 euro zemaliwa jowe zine mzungu humu zejeza mwani mzungu humu hotwai watu joka warenge walibi mafundi wa komori watu mezo wana sasa hizo Mwenyezi Mungu waoneso chana bakani yani majibu wapeu zuri za shina ndemana walizuka kabila yenu kabila ito hishia rango na hilata lelo na ilana mwa komori walujuma utohamba mguba nune no babu haeze tamwika ndo zijire nsi abono amika wiza kiliza o mitsu shirelwa ze traitement
tonton e masuliano amaya tonton ya nguha tonton e kangori dungo njojua ripare ba e masuliano ya nguha ye makatianu tonton e kangori dungo njojua ripare ba e masuliano ya nguha yabo holiho tonton e masuliano ya nguha Abdallah Abdou Hassan yajikubalia parwa agwa Muhammad Ali Swalihi yajikubalia parwa Mamadou Jaboko tonton arditse na hareje tonton e masulana ka ngua shanga na mbrongo endelea tonton ngumsojera hafadhi Yesu Mungu hafadhi aliweza hairi abanyama dokawa kwa bali holi hosizota gardugo ne barza telefoni ngama dokawa kwa bali hoji telefoni tezi amina hawinji Yesu Mungu alitakufa kuno ya refuro wanu haraka ya hewane kama dusi kinaeti izo ndizo ikaunga simanu ngari babu hizo na babu hizo mika we emafujaro wanu bazijirisi zao yenti wale hoji before hao no ndio jirisizo wana wajene zinatamika wazijirisi zao endelea tonton endelea dakika ba ngamdogo chargeur banu dakika na tsao samanga kufa Facebook FM dakika endelea tonton endelea Abona dolekeza kilio no chana sodo kaza amina hawinji Yesu Mungu ajele wangu haina ujiweka wa ujisi za mijine madafu Yesu Mungu walijezezo uono androsha hao neze famiza hao do uji uno wa mufanyao nelepo wala ho uji uno lirupa weka wa chukufanyao neze famiza hao no androsha hao kwa ropia ngo wale mako engabo haina bahanu badira zemali hauze muza kusonoa kwa mori hazamira hoja bari no fuzuli huru Yesu Mungu atobarenda kata nakanda keka mwabenza ngwaje ile haina maiti haina maitika wano waekati za mijine madafu ngo walijezezo hao haraka wanaze famiza hao ze famiza wao kama no majirani wauliliwa hao wanao uliliwa watabiha na endelea tuendelee ingama zoromendo ka Yesu Mungu aliweza haimba jenie hola kujisali na haina mbano umwana mkobori kaunge harmo songefu kaunge harmo apirizo Yesu Mungu amesekulpa kuna sile ya nawe marhaba menji marhaba doana shondaya doamboasha hatundo wanacho hakika ngo harumaze hamili Yesu Mungu wasulishe salama salimina ohanzahira benalamina Yesu Mungu wasulishe salama salimina ngo watu haina songefu na haina tambwikao ngo nizoka Mungu abenze mbari eze juju wakairi mbari kwa mabaya amina Yesu Mungu amesekulpa kunu yemafujarion holazana hasuman na haina mbalo marhaba menji tonton marhaba menji tonton wajitamka harma mpango wa hatu waloinu wangala tukufu wa Facebook FM mwambia kana Karwa Silwano Abdallah Abdou Hassan yajikubali paro agwa Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi Dr Abdou Salami Abdou Muhammad Ali Swalihi yajikubali paro Mamadou miujusema tutsangalo anzaya tuatashia maghfira Mwenyezi Mungu warehemu ya wabe makazi mema ya akhira inshallah taala ya janliye keze nyumba zao walio harma makaburi ya kabisa ile nyumba za mbebo ndio matomtumenti pia Madame Ségolène hadzina la Dame de Fer andida hiyo Villeneuve Saint-Georges Jaboko e mwanamsho hatu Fleur de Cœur hadzina la na Joe andida hiyo Marseille Rikaza Wajau Malunga andida hiyo Villiers sur Marne yabo eze jamaa pia salam